ningeomba ndugu Cliff uweze kutupeleka mbele ya Mungu na maombi. Tuamini na tuombe. Na Mungu, tunakuja mbele yako tukikurudishia asante na shukrani. Manake wewe ni Mungu wa kila mtu. Kila jambo ambalo linafanyika, tunajua linafanyika kwa kusudi na maana ambayo inajulikana zaidi katika ndani yako. Na tunajua uko na sababu ya kila jambo. Wale tumekuwa affected, tunaomba utupe faraja. Tunajua wewe ni Mungu wa mayatima. Wewe ni Mungu wa walioachwa na watu wao. Na tunajua siku moja tutakutana na ndugu yetu na tutafurahia pamoja Zayuni. Amen. Asante. Asante sana. Sasa kamiti tumekaa chini na asante sana kwa ile usaidizi mmetupatia, sababu hiyo ndio imetuwezesha kufika hapa kama familia. Kama vile mnajua Kinyanjui alikuwa ni mtu ya watu. Hakuna mahali kitu imefanyika na Kinyanjui hajakuja na anakuja kusaidia, na tumeona hata kulingana na venye mmekuja hapa and how you are contributing. Nilikuwa nataka niwapatie ripoti na mahali tumefika na budget, ndio pale kidogo imebakia tuweze kuungana tuone tutafanya jambo gani. Budget ya mazishi yote ilikuwa ni 142,000, sababu sanduku ilikuwa 30,000. Pale kwa mochari iko rafiki ya Cliff alitusaidia, tukapewa charges kidogo ya 15,000. Ile gari ya mwili ambayo itabeba marehemu ni 20,000. Chakula, sababu tutapata pia marafiki kutoka Nairobi na pengineko, itakuwa ni 50,000. Na pia mkijua Kinyanjui alikuwa ni mtu generous, na hakuna siku tumetembelea hata Kinyanjui wenye wametembea kwake wakatoka kama hawajakula. Iko security, tunataka vijana sababu ya magari. Kwa hivyo tumeongea na vijana wa hapa nyumbani, tunataka vijana 10 na kila kijana apewe 200. Hiyo ni 2,000. Tuko na programs zile eulogy, tulipewa 25,000. Tunataka pia tumutengenezeka program ambako kako na heshima yake kidogo. So budget yote ikakuja 142,000. Contribution zile tumesaidiwa na familia na nyinyi marafiki zetu imekuja 90,000. So kwa saa hii tuko na deficit ya 52,000. Na ningeomba tushikane tuone ile kitu ambacho Mungu atakuwezesha. Tafadhali ndio tupatie Kinyanjui a send off that he deserves. Na naambiwa na treasurer wetu kuna wale pia waliandikisha na wakasema wataleta, yani pledges. Pia hao, kama unajua hivyo ama kama unajua mtu alifanya hivyo, tafadhali hiyo pesa tukipata leo ndio itaweza kutusaidia. Habari zenu? Mimi yule MCA rafiki yangu amenipea pole sana na amenituma na 30,000. So nikiongeza yangu 5 na kuwekea 35,000 kwa simu sasa. Namba yangu si uko nayo? Niko na namba yako, acha niweke sasa. MCA ni rafiki yetu sana na tulimfanyia campaign sana. Hata ile siku ya mwisho karibu tupigwe na wapinzani wake. Asante sana. Sasa mimi kama mmoja wa manakamati nilikuwa nauliza tu mwenye ataenda kumuona ama wenye wataenda kumuona mtoto wetu, mkijana wetu mpendwa, angalie ile sura, kwa sababu ile sura imeonekana inakaa tu kama nguo, imekuwa nyeusi sana. Na nitaongeza kitu tu kidogo, 2,000 nitapeana baadaye. Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Kulingana na ile mipango tuko nayo, hatuoni haja ya watu kwenda huko kwa mochari. Lakini singekuwa vizuri ndio at least tuende tuone Kinyanjui. Kinyanjui kuna kakitabu alikuwa ameandika. Kwa hiyo kakitabu yake alikuwa amesema ile siku atakufa watu wasione mwili yake. Unajua sasa hapo ndio ile tunasema we must respect the wishes of the dead. Alafu pia nikiwaambia, mnajua yeye alikufa kwa ajali. Ile pikipiki walikuwa nayo wakagongwa na gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na mlevi. Sasa hata hiyo mwili wamejaribu kuitengeneza, lakini vile inakaa
tungewaomba kesho tu mtungojee hapa, tuende tu tuchukue mwili na gari tulete. Ile tu tunaomba kwa heshima. I think letea watu chai. Ngaiyo ukaiyo. Kabla umeleza jina niki angiri mbili hapo. Asante sana ndugu. Mesema unaitwa nani ndugu? Kevin. Kevin Rasta. Hata mimi tulipendana sana na Kinyash. Vibaya sana. Aha. Ni hizi tu kwa sasa. Asante, asante. Oh, thank you so much. Kinyash. Oh, Krivo. Okay. Na hapu. Mina sikia huko eje pesa zinatoka kutoka. Watu wametokea. Watu wako na uzuni mbaya bro. Alafu nikuulize. Ako kanate nimesikia kametolewa. Uyo ni MCA mgani kanate? Sini ule jemu alikuwa na kampenia. Ule MCA wa huku? Ule mwenye alishinda. Uyo. Kwa hivyo pia ya alikuwa na nipenda hivyo. Mbaza, unajua ni sacrifice. Alafu pia nasikia bando uchupia to 5,000. Ndiyo. Yani mi nasikia pesa inatoka kutoka. Mzuri kachangamuka. Watu wako hapo. Iyo ni mzuri. Alafu, hakuna hata mtu wananeliria hapo nje. Kuna sinanyika kwa hapo na kamelia sana. Nani? Grace. Grace ni nini kanafanya huku? Ai, sika lisiki umededi ni nini? Sika likata kukuja kunipeta kama nikiwa hai. Wewe tungia wewe. Kanakuja kama nimekufa. Sileta mafeelings wewe. Nini hizo ni nini unaleta wewe? Wata munafamu kwa kulechee pesa yake. Tutumrudishie do. Wee, harakicha, harakicha. Ndiyo watu waele. Wako hapo diwa na wajia time by. Kasha. Kinyash utamalizia wageni chai. Okay, sawa. Acha leo. Haya. Asante. Umesema unaitwa nani? CJ. CJ. Chukua tu alafu utazungusha hapa. Haya. Wait, Griff. Enda witeje mba na tuwe. Hapana. Siwezi muita. Tuno na saizi tu wawili tuko hapa. Lazima tuwache mtu wa familia hapo inje. Hapana, si wanakula saa hii mkata. Wewe enda muite tumalizane hii mambo bio bio. Tungoje tu waende. Grifu ni hii haraka cha. Kuja kidogo. Kuja kidogo. Sawa. Tunaomba kwa heshima dakika tu mbili tuongee kama kifamilia hapo. Tumalizie kidogo, alafu nirudi niwaambie nyenye mikakati itakuwa. Sawa, asante sana. Harakisha juu na hii ni tension. Nini kwani amjui? Magest lazima wale tuko hapo na wengine. Si tuko kwa nyumba au wako nje? Nini mmenitajua nini? Nini tu harakisha hii mambo kwa kila mtu ajichikia yake kwa mfuko watu wakiendelea kukula mkate hapo. Si hata tungoje kesho siku ya mazishi. Hapana, wewe tumalizane leo jemo. Ni nini sasa tunangoja nini ya kesho? Na bado na yote ni yetu. Haina shida. Sasa? Yes. Ndugu mzima tunagawana doa aje? Equally tu. Nusu nusu, yes. Sasa hiyo kitu imechange. Imeshaje aje sasa? Imechange sababu. Sasa tunalipa prorata. Mobilization ni watu wangapi wa mtu walikuja. Mbona na hapo Cliff utapata do mingi wewe. Mimi niliweka status. Sio mimi nika wale ka Facebook nikaika Instagram, masimu nimepiga watu wamekuja. So mtu ni wale watu wake, watu wake. Lakini I think kuna mahali tunaenda vibaya. Wapi kinyo? Tukikaa chini tusikizane hii biashara hakukua na kitu kama hiyo. Sasa hizo unajua biashara inakuangalia. Ni market tu, ni dynamics. Ni dynamics zina change. Hai bala sasa. Unaelewa? So ngojeni. Okay. Unaona? Huyu MCA ni wako eh. Best yangu. Kevin ni best ya nani? Kifo cha tangazwa. Kifo cha tangazwa cha marehemu Joseph Kinyanjui. Ndio hiyo matangazo, ndio hiyo matangazo. Mwezi wa 10 kutokana na ajali mbaya barabarani iliyohusisha pikipiki na gari la kibinafsi. Marehemu Joseph Kinyanjui alikuwa hajabahatika kuacha mbegu hata moja duniani. Alikuwa mwanawe Zakaria Njogu na Sarah Njogu. Ndugu, jamaa, marafiki na maadui wanapatana kwa kinyumbani Kinyanjui alimokuwa akiishi peke yake. Budalangi women, huo mama ni nani alimuita hapa? So mimi ndafanya uzi. Kuna zile dozi ziko kwa M-Pesa. Si tuko na watu ngapi? Tuko na 130. Mimi niko na 70k kwa M-Pesa. Hiyo ni yangu. 70k, 70. Ngoja. Kinyacho huu majamaa wako ndio hayajachangamka. Hiyo ni ka 45. Sawa.
Hizi machwani na maso ni za watu wako shika. Kwa nini mnanidharau? Shika dharau, shika pesa. Nani alishukua the biggest risk hapa? Nani alikuwa amekufa? Si mimi nilikuwa nimekufa. Mimi nilikuwa nimekufa. Hapa ni prorata. Wale watu umeleta. Oh, mama dada na hiyo kizungumiki. Mimi naenda polisi. Ngoja nionyeshe sio. Wewe niende. Niende. Kinyash polisi. Kinyash mtajua. Kinyash kwa polisi. Mtajua. Kinyash check. Haibadi. Naenda polisi. This only one perfect bread, baked with love, baked to perfection. Selecta, taste the difference.